lakini hapo hapo nina uwezo wa kumpa mtu malezi mazuri. Mimi sina malezi mazuri. Nitampeleka sehemu ambapo wanatoa malezi mazuri, kwenye madarasa wanatoa malezi mazuri, eh? Lakini sio kila madarasa, lazima waangalie vile vile. Maana siku hizi kuna matatizo makubwa upande wa kimadarasa, walimu hawafundishi, kwa sababu hapati pesa, hapati nini. Wazazi wenyewe ambao wanampa hiyo shilingi 100, 200 hawataki kuitoa, inakuwa ni taabu. Kwa hiyo lazima wazazi wafanye nini, waangalie hilo. Lakini kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ma'atakum rasul fakhudhuhu wa manahakum anhu fantahu. Kila alichokuletea, alichokuja nacho mtume, kichukueni. Na alicho kukatazeni achana nacho. Na tabia mbaya tunaangalia kwenye Qur'ani, kwenye hadithi za mtume, tabia mbaya ni kitu ambacho kimekatazwa. Sasa itakuwa ni aibu haswa kwa mtu ambaye ni Muislamu, anasema mimi namfuata Mtume Muhammad, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba nyinyi mmekuwa na kigezo kizuri kwa mtume. Sasa useme kwa mimi najipamba na mtume, namfuata mtume, hilo itakuwa ni jambo ambalo haliingii akilini. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi kwanza kujitambua, nina tabia nzuri, nina tabia mbaya. Bwana, hilo nadhani ni hakuna, wanasema kwamba mwanadamu anaweza akashuku kitu kingine, walakini la yashuku an nafsi. Hawezi kushuku ukamuliza, je, wewe upo au upo, umekufa au wewe uko hai? Atakwambia nipo bwana, niko hai. Sasa kama yeye huyo mwanadamu, wewe ndio nafsi yako, ana ndio nafsi yangu, si nitajua kwamba katika nafsi yangu mimi nina tabia mbaya au nina tabia nzuri? Sasa nikijua kwamba nina tabia mbaya, lazima nifanye nini? Mimi mwenyewe kwanza nianze kujitibu, ili niweze kuna nini, kupata kizazi kizuri. Kwa hiyo hili ni jambo lenyewe litabaki kwa wazazi, kwa sababu nitakuja nikusomea Qur'ani inasema hivi, nikiondoka shekhe huyo, kusomea hadithi za mtume, nikimaliza shekhe huyo, unaona. Kwa hiyo ni jambo la mtu mwenyewe kubadilika, unaona. Hata makafiri wa Maka walipojua kwamba ni kweli tunachokiabudu sio Mungu, walifanya nini? Walibadilika, wakubadilika, wakawa Waislamu, unaona. Lakini mtume yeye anatoa hoja, walilahi hoja albaligha, kwamba Mwenyezi Mungu ana hoja ambazo zinaingia akilini. Sasa wewe kama utapewa hoja ambazo zinakuingia akilini kwamba tabia yako ni mbaya, hebu jipambe na tabia ya Kiislamu, ukatambua hilo na basi. Asante sana Sheikh, labda kwa kumalizia dakika moja nakupa, unawaambiaje vijana wa Kiislamu na wa Kitanzania kwa ujumla ambao wanakusikiliza na kukutazama hivi sasa? Mimi wito wangu mkubwa katika vijana na jamii ambao kwamba wapo sasa hivi kutusikiliza au kutuangalia ni kwamba yote haya ambayo kwamba tulikuwa tukiyazungumzia katika masuala ya usafi, katika masuala ya jamii na malezi na kila kitu, haya mambo haya warejee katika dini ya Kiislamu. Yapo katika masuala ya kujiendeleza wenyewe, ni lazima warejee katika Uislamu. Mambo haya watayakuta, na kurejea katika Uislamu si warejee tu kwamba wasome ili wapate mafanikio, bali warejee hata nyoyo zao zenyewe, kwa sababu Uislamu unatuamrisha kwamba ujijue nafasi yako. Kwa hiyo warejee katika Uislamu kwa ajili ya maisha yao ya sasa hivi na kwa ajili ya kumjua Mwenyezi Mungu. Lau vijana wote, vijana asilimia kubwa watarejea mfumo huu, kurejea katika dini ambayo watajifunza mambo mawili haya, basi jamii zetu zitakuwa ni jamii ambazo kwamba zimeendelea. Kwa hiyo vijana wote wanatakiwa kufuata mfumo wa dini ya Kiislamu. Sheikh Kadhim, unaombaje mtazamaji na msikilizaji? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mimi nataka kuhakikishieni kwamba Uislamu unadhamini maisha yako mwanzo mpaka unakufa. Mimi wakati naamua kusoma masomo yangu ya dini, nilikuwa na hiari mbili. Ndiyo. Ya kusoma masomo ya dini na kusoma masomo ya ambayo si ya kidini. Na masomo ambayo si ya kidini nikapata mfadhili wa kunisomesha mpaka tunasema ilahina. Lakini kwa fikra zangu mimi nikaona mbona hawa wasomi wengine mambo yao unajua sio mazuri. Unaona kijana nani, msichana amesoma form 4, alikuwa msichana mzuri, akimaliza form 4 na mimba, hana tabia nzuri, ana form 6 mbona, lakini elimu hii ni kweli ni elimu, lakini mimi kasema ngoja nichague elimu yangu ya dini. Unaona, sasa katika elimu ya dini alhamdulillah sio maskini wala sio tajiri, unaona.
Kwa hiyo mimi namhakikishia mtazamaji na nini na msikilizaji kwamba elimu ya dini hizi ni propaganda. Kwamba elimu ya dini haiwezi kukupa chochote. Waliwahi kumuona msomi wa shekhe ame labda yuko barabarani eh. Sasa hizi tunasoma tunafika form na university tunakosa kazi. Na shekhe anaweza kukosa kazi. Unaona? Lakini dini ya Kiislamu, ndugu Waislamu, watu ndio tunasema kwamba ndio hawakutaka kuielewa. Kwa sababu gani? Dini ya Kiislamu kwanza inasema kwamba ufakiri ni nini? Kuna hadithi nyingi ambazo zinapinga umaskini. Sasa zile hadithi utazifanyia vipi kazi kama wewe labda unapenda umaskini? Waislamu hawapendi umaskini. Unapinga umaskini. Tena Imam Ali ana hadithi yake anasema kwamba riziki zote ni mafungu 10. Mafungu 9 kwenye biashara. Fungu moja ndio sehemu za elimu, na sehemu nyingine. Kwa hiyo Uislamu unatuhimiza tufanye biashara Uislamu. Lakini huwezi kufanya biashara hujui riba. Ndio utaona ni kweli utapata pesa, lakini wewe hujui nini, hujui hukumu za riba. Lakini lau ungeingia kwenye dini utajua jinsi gani ya kuendesha biashara. Kuna milango maalum ya kufundisha biashara. Naona. Lau watu ambao wanasoma ndani mambo ya biashara wangekuwa narejea vitabu vya Kiislamu vinavyofundisha biashara, wangesema hii ndio elimu. Lakini pale anadonoa, anachukua hiki, ndo kila nchi si kila siku na nini uchumi wa bwana una na nini unashuka. Sasa wasomi wa na nini wa masomo hayo si na nini si wapo. Lakini hebu nakupa mfano mwingine wa Irani na wasomi wa kidini wamewekewa vikwazo, takriban vikwazo vya mara kama 4, tena vikwazo vikali kweli, unaona. Lakini kila siku, kila mwaka uchumi wao unapanda 6.8, 7 unakwenda. Mpaka hata hawa waliowekewa vitumi wanashangaa vipi hao uchumi wao una. Hayo yote yako katika fikihi ya Kiislamu. Ugiriki sasa hivi imefilisika. Si wasomi bwana. Italia imeorozeshwa kwamba wamefilisika na wao. Wako mbioni kufilisika. Hawana uchumi. Hawana hata vikwazo. Lakini Irani ya mashehe bado uchumi wao unafanya nini? Unapanda. Kwa hiyo fikra ambazo tulizo nazo, ndugu watazamaji, sio sahihi. Elimu ya dini inaweza ikakupa kila kitu. Na muda hautoshi, tungeweza kuleta mifano mingi sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo katika Uislamu na Jamii tulikuwa tunatizama changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii ya Kiislamu, na mmesikia maneno ya mwisho. Lakini nami kwa kukumbusha tu, profesa mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anasema kwamba mifumo yote ya uchumi duniani imefeli isipokuwa mfumo mmoja tu ambao ni mfumo mbadala, sasa nao ni mfumo wa uchumi wa Kiislamu, ambao kinara wa mfumo huo ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa hiyo kama unaona uchumi wako umetikisika, mfumo wako wa uchumi umekwisha, jaribu mfumo wa uchumi wa Kiislamu, unaweza ukaongoka. Hapa studio za IBN TV na 105.3 FM Radio Maarifa Tanga, tulikuwa na wageni ambao ni Sheikh Kadhimu Abasi na Sheikh Hussein Zubairi, ndio walikuwa wageni wetu. Inshallah tunawakaribisha tena kwa mara nyingine, karibuni sana. Na muendelee kuwa nasi katika vipindi vinavyokuja. Pamoja nawe nilikuwa ni mimi Hemedi Lubumba, ndio ambao tulikuwa tunakuletea kipindi hiki. Kwa hiyo tunakusihi kuendelea kutizama IBN TV, kio cha bora cha maadili, na kuendelea kusikiliza 105.3 FM Radio Maarifa Tanga. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.